Habari za kutwa mtazamaji wa SKF TV, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo ya tarehe 30 Aprili 2025, ikiwa leo ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu wa mwezi wa 4, ambapo siku ya tarehe 12 Mei mpaka tarehe 16 Mei kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Malolo pale Tabora, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Kwa yoyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine. Lakini pia usichoke kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika pale SKF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi ninaitwa Pendo Godson na kusogezea taarifa hizi za habari za kitaifa, lakini nitaungana na mwenzangu Panta Leo Lugwisha akitupitisha leo katika duniani leo katika habari za kimataifa kuna nini. Mwenyekiti wa Tume ya Haki ya Binadamu na Utawala Bora, Jaji mstaafu Matthew Mwaimu amewataka watumishi wa wafanyakazi watakaoshiriki kwenye usimamizi wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kuzingatia weledi na uadilifu ili kupata viongozi wenye kujali haki kwa maslahi mapana ya taifa. Tume ya Haki za Binadamu inapenda kuungana kwanza na wafanyakazi wote duniani, lakini vile vile inawakumbusha sasa wafanyakazi kuwa upatikanaji wa viongozi waadilifu ndio njia pekee ambayo itaweza kuwasaidia katika kupunguza changamoto zao, ikiwemo masuala yanayohusu maslahi pamoja na haki zao za msingi wakati wanapotekeleza majukumu yao. Wakati wa uchaguzi wapo wafanyakazi wengi ambao watashiriki katika, wengine watashiriki katika kusimamia, wengi wao watashiriki katika kusimamia, na pia nadhani ni muhimu kutoa rai kwamba kwa wale ambao watashiriki katika kusimamia uchaguzi, basi vile vile wawe waadilifu na wazingatie miiko ili kuhakikisha kwamba kila anayestahili kuingia katika uchaguzi kwa madhumuni ya kuchaguliwa basi aweze kushiriki kikamilifu ili demokrasia iweze kuchukua mkondo wake. Lakini vile vile kwa wale wengine ambao watashiriki uchaguzi, basi na wenyewe wawe ni chachu ya kuhamasisha pia na wananchi wengine kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uchaguzi, lakini katika mazingira ambayo ya amani na utulivu, ili tuweze kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi nchi yetu inapita salama, na tunaweza kuenda katika hatua nyingine ya kuleta maendeleo katika nchi yetu mara tu baada ya uchaguzi. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amedai kuwa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi nchini kupitia kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CACP Muliro Jumanne kuwa jeshi hilo liliwakamata viongozi wawili pekee wa chama hicho na kwamba halikuwapiga wala kuwatesa viongozi na makada wa chama hicho kama ilivyoelezwa kuwa si za ukweli, ni za uongo. Juzi na jana alinukuliwa kamanda wa polisi kanda maalumu Dar es Salaam Jumanne Muliro akisema mambo kadhaa kuhusiana na matukio ya kukamatwa, kupigwa, kuteswa kwa viongozi na wanachama wa Chadema yaliyotokea tarehe 24 mwezi Aprili mwaka huu wa 2025. Pamoja na mambo mengine, kamanda Muliro amenukuliwa akisema kwamba katika siku hiyo ya tarehe 24 jeshi la polisi liliwakamata viongozi wawili wa Chadema pekee, na akamtaja makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, na akanitaja na mimi katibu mkuu John Mnyika. Lakini pili, kamanda Jumanne Muliro akasema hakuna viongozi wengine na wanachama waliokamatwa siku hiyo, na akasema kwamba hakuna waliopigwa na jeshi la polisi katika matukio hayo ya tarehe 24. Tumewaita pamoja na mambo mengine
kuwaeleza kwamba kamanda wa polisi kanda maalumu Dar es Salaam Jumanne Mulilo ametoa taarifa za uongo juu ya yale yaliyotokea tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2025. Kwanza, kwa kamanda wa polisi Mulilo kudai kuwa walikamatwa viongozi wawili peke yake, taarifa yake inakinzana hata na taarifa ambayo jeshi la polisi lilitoa tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2025. Taarifa ya jeshi la polisi ya tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2025 ilisema katika matukio ya tarehe 25, pamoja na kuwa na taarifa yenyewe nayo ilikuwa ya uongo, lakini taarifa hiyo ya tarehe 24 ilisema jumla ya viongozi na wanachama 5 wa Chadema walikamatwa. Na taarifa hiyo ya tarehe 24 mwezi Aprili ya jeshi la polisi ilitaja watu 5. Ilitutaja mimi na Mheshimiwa Heche, lakini iliwataja vile vile Chacha Heche Suguta, Swezi Dani na Rudufu na James Mseti. Kwa hiyo taarifa ya jeshi la polisi lenyewe tu inakinzana na taarifa ambayo kamanda Mulilo ameisema. Lakini uongo wa kamanda Mulilo ni mkubwa zaidi, kwa sababu viongozi na wanachama waliokamatwa na kupigwa tarehe 24 mwezi Aprili katika mkutano nanyi na waandishi wa habari tuliwaeleza kuwa jumla walikuwa ni 22. Lakini baadaye tukapata taarifa za ziada mpaka ninavyozungumza na nyinyi mpaka hivi sasa ni kwamba jumla ya wanachama na viongozi waliokamatwa na kupigwa siku ya tarehe 24 mwezi Aprili mwaka huu 2025 ni jumla ya watu, wanachama na viongozi na waandishi wa habari, jumla watu 25. Wizara ya Katiba na Sheria nchini Tanzania imeandaa rasimu ya sera ya taifa ya jinai na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo, ambapo kulingana na Wizara ya Katiba na Sheria, Daktari Damas Ndumbaro amesema sera hiyo inatarajiwa kuidhinishwa na serikali katika mwaka ujao wa serikali 2025-2026. Wizara imeandaa rasimu ya sera ya taifa ya jinai na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo. Lengo la sera hii ni kuhakikisha kuna kuwepo mfumo jumuishi wa ushughulikiaji wa masuala ya haki jinai. Sera hiyo inatarajiwa kuidhinishwa na serikali katika mwaka wa fedha 2025-2026. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024-2025 wizara ilitoa mafunzo ya elimu ya uraia na utawala bora kwa wajumbe wa kamati za usalama za mikoa na wilaya, watendaji wa kata na menejimenti na wataalamu katika halmashauri 122 zilizopo katika mikoa 17. Aidha, katika kujenga kizazi chenye uzalendo, maadili na uwajibikaji kwa nchi, wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia iliandaa maudhui ya katiba na uraia kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vya mafunzo ya ufundi. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kuiwakilisha serikali katika mikutano mbalimbali ya kisheria ya kikanda na kimataifa katika sekta ya sheria, ukiwemo mkutano wa kawaida wa 10 wa kamati maalumu ya mawaziri wa sheria na haki ya Umoja wa Afrika uliofanyika Zanzibar. Katika mkutano huo, Tanzania ilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Aidha, nafasi hii inatoa fursa kwa nchi kuwasilisha na kupitisha ajenda zake kwa maslahi ya taifa. Mikutano mingine imeainishwa kwenye ibara ya 43 na ya 44 katika kitabu cha hotuba. Katibu wa mkoa wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGU mkoa wa Singida,
Deogratias Rugambwa amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kuridhia maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi kufanyika kitaifa katika mkoa wa Singida. Kwa majina naitwa Comrade Rugambwa Deogratias, ni katibu wa mkoa wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa kwa mkoa wetu wa Singida. Kimsingi sisi viongozi wa vyama vya wafanyakazi, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia maadhimisho haya Mei Mosi kitaifa kufanyika katika mkoa wetu wa Singida. Tunafahamu kwamba sherehe za wafanyakazi ndio sherehe ambazo huwa zinakutanisha wafanyakazi wote duniani kwa ajili ya kufurahi na kusherehekea, lakini pia kupeana pongezi kwa kile ambacho kimefanyika. Maandalizi ya Mei Mosi kitaifa kwa mkoa wetu wa Singida kimsingi yana almost 90%. Zimebakia tu final touches zile, lakini wafanyakazi tuko zaidi ya tayari kwa ajili ya kumsubiri Mheshimiwa Rais na kusikiliza kile ambacho Mheshimiwa Rais anakuja kukizungumza mbele ya wafanyakazi. Sisi wafanyakazi na mimi binafsi kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, lakini kwa niaba ya chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mambo mengi sana ambayo amewafanyia wafanyakazi. Tunampongeza kwa kupunguza kodi ya mishahara, lakini pia tunampongeza kwa kuendelea kulipa madeni ya watumishi, yale yanayotokana na mishahara, lakini yale mengine yasiyotokana na mishahara. Lakini pia hata huduma za matibabu kwa watumishi, lakini pia kwa wananchi zimeendelea kuboreshwa. Kama mnakumbuka awali, huduma ya mfuko wa hifadhi, mfuko wa bima ya afya ulikuwa unahudumia mpaka watoto wa miaka 18, lakini Mheshimiwa Rais alipunguza mpaka kufikia watoto wenye umri mpaka wa miaka 21. Lakini pia yako mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwafanyia watumishi. Sisi kwa niaba ya chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tayari kwa ajili ya kumpokea katika siku ya maadhimisho. Asante sana. Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari za kitaifa, lakini pia tuungane na Pantaleo Lugwisha akitupitisha duniani leo katika habari za kimataifa kunani. Irani imekosoa matamshi ya Ufaransa ambayo imeyaita vitishio kuhusu kurejeshwa kwa vikwazo vilivyoondolewa baada ya makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Irani, barua kutoka kwa ujumbe wa Irani katika Umoja wa Mataifa imeeleza kuwa Tehran haitakubali kushinikizwa kwa vitisho. Kauli hii imekuja baada ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot kusema kuwa Ufaransa kwa kushirikiana na Ujerumani na Uingereza iko tayari kurejesha vikwazo endapo shughuli za nyuklia za Irani zitatishia usalama wa Ulaya. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa juhudi za kufikia suluhisho la mataifa mawili kati ya Israel na Palestine ziko hatarini kutoweka kabisa. Akizungumza katika Baraza la Usalama, Guterres alisema kuwa matarajio ya kisiasa ya kutimiza mpango huo yanazidi kuwa mbali. Amesisitiza kuwa hatua zaidi zinahitajika baada ya matamko tu, huku akieleza wasiwasi wake juu ya hali mbaya ya kibinadamu Gaza, ambako takriban Wapalestina 2000 wamepoteza maisha tangu makubaliano ya kusitisha mapigano kuvunjika mwezi Machi. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki na zaidi ya watu 10 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Urusi katika mji wa Dnipro na Kharkiv usiku wa kuamkia leo. Gavana wa Dnipro Serge Lysak alithibitisha kifo cha mwanaume mwenye umri wa miaka 53, huku meya wa Kharkiv Igor Telekov akisema watu 39 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo. Mke wa rais wa Ukraine Olena Zelenska alilaani mashambulizi hayo akisema ni usiku mwingine wa ugaidi kutoka Urusi. Wakati huo Marekani inaendelea na juhudi za kusaka amani, ikisisitiza kuwa wiki hii ni ya maamuzi muhimu kuhusu mwelekeo wake kwenye mzozo huo. Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu ICRC limeanza shughuli ya kuondoa wanajeshi na polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokwama kwa miezi kadhaa kwenye vituo vya Umoja wa Mataifa mjini Goma baada ya eneo hilo kudhibitiwa na waasi wa M23. Kwa mujibu wa taarifa ya ICRC, misafara kadhaa imeanza kuelekea Kinshasa ikiwa na maafisa wasio na silaha pamoja na familia zao. Hatua hiyo imefikiwa baada ya mazungumzo ya muda mrefu kati ya Umoja wa Mataifa, serikali ya Kongo na waasi wa M23. Takriban wanajeshi 1500 walikuwa kwenye vituo hivyo kufikia mwanzoni mwa Aprili, na uhamisho huo unatarajiwa kuendelea kwa siku kadhaa. Nikushukuru sana mtazamaji kutazama taarifa hizi za habari jioni ya leo, lakini pia nikushukuru Pantaleo Lugwisha kutupitisha duniani leo katika habari za kimataifa. Niseme sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa hizi za habari. Mtazamaji, nikutakie siku njema, nikutakie jioni njema, lakini pia maandalizi ya Mei Mosi, siku kuu ya wafanyakazi ambapo kitaifa inaadhimishwa pale mkoani Singida siku ya kesho. Kwa heri kwa sasa.
Kwa mara nyingine tena, The Same Qualities Foundation wa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.